Bomo wa mwalimu wetu secondary bono nigo waibwatire record ya gatano na gatatu asaba admu record ya rero weso kia ase etown ya busongo awasu wakora kurubikana kwa murembe na kulia eira yo kuchukutira na ekrasimi iendere sababu yenye ilitufanya tukasema hii mgomo iendere kwa sababu teacher service commission ambaye ni employer aheshimu yeyote amekuwa akifanya vitu vyake peke yake amewacha walimu pale amewacha unions amewacha even cabinet secretary of labor askizi mtu yeyote tumesema kwa sababu akaruf hataki kusikiza maneno ya walimu yale mahitaji yote tulimpatia kama union ajatekeleza huwa anaongea mdomo tupu huwa walimu ikiwa wanataka kurudi kwa kazi lazima tusaini kitu inaitwa return to work formula yetu ni macha ekrabagen return mogomo yo asetown ya busongo Ntwepu na kisi Hot TV ni kutuwa kora esabari ayemo asayemo kuchia aseji skuru chirichiko toka risafu. Eriko chikuligiri liyako se arro mwomo no gendrete. Skuru entanga nituaswa ni skuru ya umobiri secondary school. Ye kutoka ime wodi ya Waikanga ebungi ya South Mugirango account ya kisi. Kutuwa nyora wanafunzi kwa se mwari mwende kwa nisita yore nga se skuru higa. Ege ntukio katumira na hapa kore higa asi abaga endere teko kora usafi. Amone chombe chichare nge isikoje birasi. Nonyi na wiko ni kutuwa ringe sawari ya ituko chia eskuru ya machongo PH. Ye kutoka ase bunge ya machoka chache imie kaunti ya kisi. Wasua ase skuru higa nero. Ni kutumira bari mutibayo. Aba oriki watibayo ase skuru higa. Kurende abakori gasi bari ngororo abagenderetene gasi yabo. Aba ana ni kubachitena kurende kwa kuchachi insobo. Na kutepigwa paka nye ekero mwagwa mwairire. Kote mwagwa itanana kusintumirane na mwari mwende mwensi. Kure nete tumirane ti na mwari mwende mwensi chobisi ni kuchijia sikiri. Chisukuru echigaibire kati yechinde. Nekioro kirelio nga abarimu ni kubare aso mwagwa mwo. Awo asaba aiburi paka nirete kupa amona wana babo ase chinka chiyabo. Nonyimagiga ye koti kutukutirale mwagwa mwagwa abarimu. Na kubachika abaira na ase skuru. Ni kubono abarimu wabaire frao. Karabari mubagirire na kubeka chicho kanse abarokiwa ni kubaga ase ni kuchandika amone bito byabo ase chinka ekero chisukuru chabere chiko igurwa ase gukia kabire gutarira ase skuru ya machungwa ije kutoka ase ebunge ya machoka chache amone skuru ya mobili ije kutoka imebunge ya South Mugirango neke orokiria kirenenga abari mu ngo babiri bagukora umugiro yinko reporter ya Kisi Hot kurwa ase bunge mu machoka chache ije kutoka mi county ya Kisi ritera nenkuru kunyuto Dennis Kuntu.